malaika kwa mtu fulani aliyevunjika moyo. Kwa sababu unaweza ukaenda ukamtia moyo wewe ukawa malaika. Sisi kama mnanielewa ninachokisema hapa. Kulinda, ndio. Unaweza kumlinda mwenzio. Usimseme vibaya mwenzio. Usimdharau mwenzio. Ndio, huo ndio ulinzi mkubwa ambao unaweza kumpa mwenzio, ukamheshimu mwenzio. Huo ni ulinzi. Uwezo huo amepewa nani? Na kwa nini Mungu aliamua? Ngoja nikwambie. Hautaona utendaji kazi wa Mungu kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndani ya malaika. Hautaona. Ila utendaji kazi wote huo ameweka ndani yetu sisi. Kwa nini Mungu awekeze ndani yetu sisi? Ni kwa sababu tuna uwezo wa kufanya kuliko malaika. Nyinyi mnipate hapa vizuri. Tuna uwezo wa kufanya kuliko nani? Na ndio maana Mungu saa nyingine anakushangaa, Baba tuma malaika, sawa? Sawa. Lakini mbona uwezo ulionao wewe ndani ni mkuu sana kuliko malaika? Nilikwambia siku Ijumaa hapa kwamba wakati Elisha anafuatwa na jeshi lile la Washami, Gehazi mtumishi wake akasema, yelele, tumekwisha. Aiseni tumekwisha. Tumekwisha. Elisha kaa anacheka. Gehazi. Light, ungalijua walio na sisi ni wengi kuliko walio na sisi kina nani? Ayayayaya. Walio na sisi ni kina nani? Tuko na nani sisi? Jamani, tuko na nani? Kwa lugha nyepesi ni kama Elisha anamwambia Gehazi, sikiliza, yani tuko na Mungu Baba hapa, tuko na Mungu Mwana, tuko na Mungu Roho Mtakatifu, ambao ni yote katika yote. Walioumba malaika tuko nao humu ndani, walioumba vinavyoonekana na visivyoonekana tuko nao humu ndani. Gehazi, una shida gani wewe? Tuko na kila mtu hapa. Manake hawa bwana hawapungukiwi, wakisema neno inakuwa mara moja. Jamani, sijui tunaelewana. Mliwahi kujiuliza wewe ni mtu mkubwa kiasi gani? Unajua unatakiwa saa nyingine usio unapiga piga kelele, mimi au mimi nitazame mimi da, jua wewe ni mkubwa kiasi gani ndani yako wewe, kwa sababu Mungu ameamua kujiwekeza ndani yako. Uweza wa Mungu uko ndani. Yesu wakati anaondoka akawaambia wanafunzi wake, najua hamtanielewa, mimi ninaondoka, lakini nawapa funguo zote za ufalme. Hivi unaelewa unapopewa funguo zote? Manake umepewa ruksa. Mungu amekuamini. Na sasa anasema, mukawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Watu wa Mungu, nguvu ya Mungu, sikilize pointi nzuri kabisa. Nguvu ya Mungu si kelele. Nguvu ya Mungu si kutetema. Nguvu ya Mungu si kufanya hivi. Hii haionyeshi kwamba wewe umejaa nguvu za Mungu. Ukitaka kuthibitisha kwamba una nguvu za Mungu, ni kiwango ulichonacho cha kuwafanya wengine wamjue Kristo. Kunena. Wote tunanena. Rika, raba, dreke, kila mtu anene anavyojisikia. Sawa. Hiyo haimaanishi you have power. Namna pekee itatuonesha kwamba umejawa nguvu ni saa ile tukasikia fulani amesababisha maisha ya fulani yabadilike. Maana wewe umefanya kazi ya messenger. Haukusoma ishara hizi
zitafuatana nao waamini. Sasa kuna watu wanataka ishara alafu hawafanyi walichotakiwa kukifanya nini? Umesikia anayesema kwa jina langu watatoa? Sasa kama hujaenda kumtafuta mwenye pepo, utaelewaje kama una nguvu ya kutoa pepo? Eti jameni, wataponya wagonjwa, si ndio? Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Sasa kama hujakutana na mgonjwa ukamwekea mkono akapata afya, utajuaje una upako? Si umeona upako ni matokeo ya kufanya agizo la Mungu. Jamani, haleluya. Kwa Roho Mtakatifu sio kunena tu, lakini ni utendaji. Kiwango unadhihirisha upendo wa Mungu kwa waliopotea inadhihirisha wewe unampenda Mungu kiasi gani. Wangapi huwa wanahuzunika wanapoona watu wanapotea? Na kweli tunahuzunika, barikiwa. Dunia hii imekwisha. Mungu tu ingilia kati. Aingilie kati vipi? Nenda wewe, sababisha maisha ya mtu yabadilike. Maana ndio kazi yako. Mimi nataka tutembee kwenye ishara na maajabu. Lakini Mungu alichonifundisha ni kwamba hauwezi kutembea kwenye ishara na maajabu kama haufanyi kazi ya Mungu. Kuna vitu vitalala kwenye maisha yako, lakini si wakati ule unapoingia kwenye shamba la Mungu. Hivi sijui mnanielewa ninachokisema. Saa ile ukaenda ukamwambia mtu Yesu ni Bwana, badilisha maisha yako, okoka, kuna kitu kikubwa sana kinatokea. Nataka nikuhakikishie, kuna kitu kikubwa sana kinatokea. Na hicho kitu kinachotokea unajua ni nini? Mungu anakujaza mafuta. Sije ukaomba hapa, Mungu nipe upako wa Petro. Unajua upako wa Petro? Alitoka sehemu na sehemu kwenda kuambia watu habari nini? Oh, nataka upako wa Paulo. Baba, kama Paulo ulivyomtumia nitumie mimi. Sasa unataka utumike kama Paulo, lakini huko ndani hauchomoki. Utauona huo upako. Kapigwe mijeledi bwana. Kafungwe gerezani ndugu yangu. Katwa makofi. Ukipita tu kivuli kinafufua watu. Temewa mate. Tukanwa. Tukanwa kidogo tu. Mungu amenionaje? Wamenionaje? Wamekuona hivyo walivyokutukana. Hivyo hivyo walivyokutukana ndio walichokiona. Badilisha muonekano kwa kuonesha kwamba hata kama wamesema hivi, Mungu ana hivi. Sijui kama mnanielewa. Aliyesema uwezi ni nani? Ni wewe. Ndio maana mchawi wa kwanza sio jirani yako. Mchawi wa kwanza ni aha. Jamani, sisi ni zaidi ya malaika, sema amen. Ngoja, elewa, hawa malaika ni viumbe wenye nguvu. Fikiria. Lakini Mungu anataka watutumikie sisi. Kasoma Waibrania 1:14 ndio utaelewa. Mungu anataka ufanye nini? Kwa nini Mungu anaweza akaruhusu malaika watutumikie sisi? Hivi nyie jamani, kuna vitu vimefichwa kwenye Biblia mle, mnatakiwa mwe mnafungua macho vizuri, mnaunga. Hebu fikiria. Mbinguni wanaohudumia ni watu gani? Nawauliza nyinyi, mbinguni wanaohudumu kule ni watu gani? Unafahamu kwa nini Mungu anataka sisi tuhudumiwe na malaika? Nani anaweza kusema? Macho yake atiwe nuru. Nani anaweza kusema? Kwa nini Mungu anataka sisi tuhudumiwe na malaika? Kato. Wow, hallelujah. Pigie Yesu makofi. Anasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano, na wenye sura na mfano wake hawalindwagi na wanadamu, wanalindwa na malaika. Sijui kama kuna mtu ananipata. Wenye sura na mfano wa Mungu wanapokea heshima kutoka kwa malaika.
Ndio maana immediately malaika anakuja pam nikuhudumie. Wow. Sasa hili linalolindwa na malaika, sasa sikiliza kelele zake likija kwenye maombi. Baba nitazama. Baba nionee huruma. Acha ujinga, unalindwa na malaika. Kwa sababu una sura na mfano wa Mungu. Na ndio maana ndio shetani anachokipiga vita ni kimoja tu. Anataka usioni kama wewe unafanania na nani. Ndio. Kwa anakunyongonyesha kwa majanga. Puff, chukua hilo. Ukitoka hapa, hivi mimi nipo kweli? Upo. Hivi mimi ndio mwenyewe? Ndio wewe. Shetani anakufukiza macho usione vile ulivyo. Na usipoona unaanza kuwa mnyonge. Nani anakuja kuhudumia wanyonge? Mungu anasema, ah, ni mpaka anifananie. Ndio kazi ya malaika itafanya nini? Itafanya kazi. Ndio maana unashangaa saa nyingine hauna ulinzi. Eh? Unaweka hela mfuko huu, kesho kuta imetobokea mfuko wa kushoto, si ni sawa? Kuna watu hela azikai hapa. Kimpa leo hela tu imeisha sasa hivi. Sasa hivi aenda ikaisha sasa hivi. Mwangalie mwenzako mwambie kwani ni wewe, mbona umeinama chini? Ulize. Kwani ni wewe? Sasa hivi tu kimpa hapa hela imeisha. Unajua kwa nini? Mungu anatafuta yule anayemfanania yeye. Kwa malaika hawalindi, hawakulindi usiku. Una kazi tu ya kunukuu Zaburi ya 91. Aketie nini sijui. Umeketi, uzinganganie tu aliaketie sijui kwenye uwepo wa Bwana kivulini mwake. Umeketi hapo hapo anapotaka uketi, umeketi. Namna pekee ya kuketi ni kutafuta kumfanania. Nakwambia tukishamfanania Mungu, tunatembea kama miungu. Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema, "Yes, kuambia nini ndinyi miungu wana wa aliye juu." Hivi bado kuna mtu anajitembeza kama mnyonge hapa? Bado mtu anaogopa hapa? Tukifanania sura ya Mungu, tunaanza kutumikiwa na malaika. Ndio sasa ile unasema, okay, ninaelekea Mwanza." Unashangaa kule malaika wanaenda kusafisha njia. Ndio maana wajanja wote walitamani kukaa nyumbani mwa Bwana. Tafakari uzuri wa Mungu. Kiwango kile unatafakari ukuu wa Mungu, unaanza kumfanania Mungu. Unaanza kuwa kama yeye. Unaanza kusikia anachokisema. Unaanza kuishi kama anavyotaka. Halafu saa ile sasa mbingu zinakuwa active, zinakuwa activated. Yani mbingu zinafunguka. Anasema macho ya Bwana yako kila mahali, yanawatafuta wenye haki. Sema amen. Ah, ndio saa ile ukifanya tu Bwana anakutazama, ukifanya Bwana anakuangalia, ukifanya mbingu hailali. Ndio saa ile lile neno Mungu halali wala afanyi nini mpaka alilolisema juu yako wewe litakapofanya nini, umefanania naye. Jameni, haleluya. Haleluya. Nataka mwaka huu wa udhihirisho mkuu, tumeshamwambia Bwana mwaka huu ni mwaka wa udhihirisho nini? Wacha malaika watangulie mbele. Kuna wakati Mungu anajua tutahitaji pesa pale mbele, lakini kwa sababu tumetafuta kumfanania Bwana, wakati ule hatutahangaika tena, tutakuwa tunatembea. Wakati ukifika walidhani kwamba tutaishiwa, hatuishiwi, maana kuna malaika miezi mitatu mbele walikuwa wanaandaa wafalme, tunakuja wenye mamlaka, tunakuja, njia imesonga, njia imesafishwa, tunaona utukufu wa Mungu. Haleluya. Ndiyo tunakotaka twende. Sijui kama tuko pamoja. Mimi niko tayari kwenda huko. Nataka nikifika mahali watu waone utukufu wa Mungu. Nikwambie, hautakaa sehemu ambayo Mungu hakutaka ukae, kwa sababu malaika wanatengeneza miundo mbinu. Sijui kama naeleweka na watu hapa asubuhi ya leo. Sema amina.